Kumekuwa na wasiwasi nyingi nchini Kenya pamoja na matarajio baada ya Waiguru ambaye ni gavana wa Kirinyaga kujiuzulu kutoka baraza la magavana leo hii. Na ikumbukwe kuwa Waiguru ni mmoja wao wa wale ambao wanatamani zaidi kuchukua nafasi yake naibu rais Rigathi Gachagua ikiwa atondolewa mamlakani. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mukaya na kumbuka kusubscribe. Anne Waiguru amejiuzulu rasmi kutoka baraza la magavana leo, uamuzi unaoashiria hatua muhimu katika safari yake ya kisiasa. Akiwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Waiguru alihudumu kama muhimili mkuu katika baraza hilo akitetea maslahi ya serikali za kaunti na ugatuzi. Kujiuzulu kwake kunakuja katikati ya changamoto na utata unaotawala kipindi chake ofisini. Katika miezi hivi karibuni, Waiguru amekabiliwa na uchunguzi mkali kuhusu masuala ya utawala, ikiwemo madai ya usimamizi mbaya wa fedha na ufisadi. Ingawa aliweza kukabiliana na dhoruba hizo hapo awali, nafasi yake katika baraza la magavana imezorota kwa kiasi kikubwa, na fununu kuhusu mustakabali wake wa kisiasa zimekuwa zikiibuka, hasa baada ya kupoteza ungwaji mkono mkubwa kutoka kwa umma na wenzake ndani ya baraza hilo. Kujiuzulu kwa Waiguru kunaonekana na wengi kama mbinu ya kimkakati na huenda ikajipanga upya katika siasa za kitaifa. Uamuzi wake wa kujiondoa kwenye baraza hilo unaashiria nia yake ya kuzingatia safari yake ya kisiasa binafsi, hususan akijaribu kushughulikia utata unaozunguka utawala wake. Kwa kujiondoa kwenye chombo hiki chenye ushawishi, Waiguru anaweza kuwa anajaribu kujitenga na uangalizi hasi unaozidi kuongezeka na kuandaa njia ya kujitambulisha upya katika siasa za Kenya. Kipindi chake kama gavana kimekuwa na sifa mchanganyiko. Upande mmoja amesifiwa kama kiongozi ama kwa kuongoza miradi mbalimbali ya maendeleo Kirinyaga, kama vile kuboresha huduma za afya na miundombinu. Kwa upande mwingine, uongozi wake umekumbwa na tuhuma za ufisadi na usimamizi mbaya, masuala ambayo yameibuka mara kwa mara katika miaka ya nyuma. Changamoto hizi pamoja na kujiuzulu kwake kutoka baraza la magavana zimeweka kivuli kwenye mustakabali wake kama kiongozi wa kisiasa. Na wakati wa kujiuzulu kwake kunaanza kutekelezwa, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye hatua zake zijazo. Na je, ataendelea kuwa hai katika siasa au ataamua kuachana nayo kabisa? Jamii ya kisiasa inafuatilia kwa karibu hatua yake inayofuata, kwani amebaki kuwa kiongozi mwenye ushawishi na mgawanyiko mkubwa katika siasa za Kenya. Kuondoka kwake katika baraza la magavana kumeacha pengo ambalo hakika litaathiri mienendo ya kisiasa inaendelea katika ngazi za kaunti na taifa kwa jumla. Naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuhutubia taifa leo, hatua inaonekana kuwa na umuhimu kabla ya hoja kumuondoa madarakani kujadiliwa bungeni hiyo kesho. Hotuba hii inatarajiwa kuwa na kipindi muhimu katika safari yake ya kisiasa, kwani inakuja wakati ambapo mustakabali wake wa kisiasa uko kwenye mizani. Gachagua anakabiliwa na madai kadhaa ya ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi na unyanyasaji wa mamlaka, ambapo ya mambaya yamesababisha wito wa kuondolewa kwake ofisini kuongezeka. Viongozi mbalimbali wa upinzani pamoja na kundi fulani ndani ya chama tawala wameelezea kuwa mienendo yake imekuwa kikwazo kwa juhudi za serikali za kukuza utawala bora na uwajibikaji. Hoja hiyo inayowasilishwa bungeni itajadili masuala haya na kuamua kama kuna uungwaji mkono wa kutosha kwa kuondolewa kwake. Katika kipindi hiki cha mvutano, hotuba ya Gachagua inatarajiwa kuwa utetezi muhimu wa rekodi yake na nafasi yake. Inawezekana anajaribu kukanusha madai yake dhidi yake, akielezea upande wake wa hadithi kwa umma na kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa washirika wake wa kisiasa na umma kwa ujumla. Naibu rais anaweza pia kutumia nafasi hii kusisitiza uaminifu wake kwa Rais Ruto, akijaribu kuimarisha nafasi yake ndani ya utawala licha ya shinikizo linalozidi dhidi ya ofisi yake. Hotuba hiyo pia inatarajiwa kugusia masuala muhimu ya kitaifa kama vile ajenda ya serikali kuhusu urejeshaji wa uchumi, usalama na ugatuzi. Nafasi ya Gachagua kama naibu rais imekuwa ikionekana kama mkakati mkuu katika utawala wa sasa, na anaweza kutaka kukumbusha umma
mchango wake katika mafanikio ya serikali. Matokeo ya hoja ya kesho bila shaka yataunda mazingira ya kisiasa nchini Kenya, na hotuba ya Gachagua leo itakuwa na jukumu muhimu katika ushawishi maoni ya umma na wabunge ambao bado hawajaamua. Jamii ya kisiasa pamoja na umma itakuwa ikifuatilia kwa ukaribu zaidi jinsi Gachagua anavyojiweka mbele ya changamoto hizi kubwa. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.